Sunday worship. Eddie. Hallelujah. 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 Sana vibe za namna hii unazipata Wasafi Sunday Worship peke yake, na ndivyo ambavyo tunaingia 2022 na vibe za namna. Mtumishi bwana sasa hivi unajisikiaje yani ukitembea kwenye mbiti wa namna hii afu anajisikia kama niko spice na wish ingekuwa live video. Waambie mpige sana au tusipige hima unasema billion tupige story na mtumishi wa Mungu sasa tulimmisi sana yani mimi hapa isha yani hamna jela. Alikilichomleta ni hiki. Hapigi story. Yani, tunapiga moja, anasalimia, anaaga. Sidiyo? Yeah. Yani wewe, wabi, tupige moja aondoke. Na wimbo. Eha. Ni raha sana kumsifu Mungu. Hallelujah. Yes, friend. Hallelujah. Can you wear this?
mani ta face. Sina mwaka sema ni ta shindwa. Sina mwaka sema ni ta face. Sina mwaka sema ni ta shindwa. Tunakuabudu Bwana, tunakupa sifa Yesu, unastahili sifa, mamlaka heshima ni wewe. That was powerful. Thank you. Well, be me now, but you'll be to Kwanyuma. Tell me now, it'll be to Kwanyuma. Hallelujah. Man. Jina lako nani? Ulikuwa wapi mtoto siku zote? Leo nakuona leo. Nilikuwa kama Daudi mstuni kwanza. I'm telling you. Yani hiki kitu mwanangu kikipigwa mfame lazima achanganyikiwe. Yeah, mimi naamini. I'm telling you the truth. Unaitwa nani? Mimi naitwa Edwin Mrope. Mhm. Wapi siski background? Unaweza kuniita Mwebrania halisi. Uh-huh. Edwin Mrope au Mwebrania halisi au Ed Sax, mzee wa saxophone. Unapatikana wapi? Mimi napatikana Bagamoyo. Okay. Napatikana pia Dar es Salaam. Okay. Ndio napopatikana. Na mara nyingi huwa nakuwa studio kwa sababu mimi ni producer pia wa muziki. Fantastic. Na yes. Naona unapenda kucheza pia. Ah, na ni dancer pia. I can tell. Ni dancer pia mtu na bado anaendelea kujifunza. Yes. Lakini ni dancer. Unajua muda sio mrefu nitakuwa dancer mzuri zaidi. Na kuona. Na umeokoka unampenda Yesu. Umeokoka nampenda Yesu sana. Hallelujah. Ni kitu gani unataka Watanzania wajue kabla ya wewe kuondoka? Maana yake muda ndio kama umenitupa mkono. Ah, Watanzania nataka wajue kwanza nawashukuru sana kwa wimbo huu kaniwezesha nimeotoa tu juice. Hallelujah. Eh, ya mapiano nimeotoa tu juice lakini baada ya kuwatumia watu unaona kama makubalika. Yaani namshukuru Mungu sana. Tayari hadi kwenye masherehe ushaanza kupigwa. Hadi kwenye kumbi za starehe wanawezeshwa. Glory to God. Glory to God. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa umekubalika na injili inasonga mbele mpaka ndani ya masinagogi. Ah, vizuri sana. Yes. Nambari ya simu mdogo wangu muda kidogo umekimbia siku ya leo. Itabidi tu niachie namba na kwa sababu tunakujua na wewe unatujua. Yeah, I think next week probably unaweza karudi. Amen, kwa sababu hii beat nimezielewa alafu the way unavyotembea nayo. Yeye mimi mwanangu alibia aliniambia nilikuwa namwambia ushaanza mwanangu, ushaanza mambo yako. Lakini nimekuelewa sana. Nambari za simu, Instagram page, lazima tukutafute tena and I think we'll be next Sunday. Yeah. Nafikiri inabidi tuanze naye. Amen. Yaani that will be powerful kwa sababu yani unajua ile wakati yani kuanzia sasa yani kuwepo hapa mapema. We'll be next Sunday mwanangu wai. Umenielewa? Uwai, saa 2 kamili. Kamili. Tunawasha mitambo. Tunalipiga next. Tunalipiga, yes. Ah, umetisha mama. Session kabisa napiga hapa. Eh. Na yeye anafuatisha na sasa. Umeelewa? Juma sasa waambi. Wewe nani? Nitahidi kama tunakuwa. Nani? Energy. Mimi energy. Sawa. Manangu ila unafanya vizuri sana. Yaani umetisha sana. Najua Jumapili tutakuwa na vibe la kutosha hapa sio? Patakuwa patoshi. Babu kubwa manangu. Asante sana. Umeacha manamba nini? Namba yangu ni 0713246084. Irudie. 0713246084. Tisha sana. YouTube account Edwin Mrope, Instagram Edwin Mrope
Twitter Edwin Mrope na mwingine kote Edwin Mrope. Hadi Twitter. Twitter. Au webrania halisi. Umetisha mwanangu. Na Jumapili mwanangu basi tukitoka hapa tunapitiza free church. Tunaenda kumalizia. Umeelewa mwanangu? Imeisha hiyo. Asante sana. Asante mwanangu. God bless you. All right, tunaenda.